kazi zote, wanunulie watu chakula na blanketi na madawa. Kwa hivyo mimi namwambia gavana wa hapa bwana Nasil, utoe miguu kwa gunia. Uweke vijana wafungue mitaro, maji iweze kutembea. Namba 2, mimi nataka niongee na magavana. Hii shida iko ni ya serikali kuu na serikali ya kaunti. Na tutaki gavana atuachie sisi peke yake. Tunapoongea leo, gavana wa Wajia, wa Mandera na wa Garissa wamenunua chakula na madawa. Nimetoa mandege, watu wanapelekewa chakula kila pahali. Sisi katika serikali kuu tutajaribu kununua chakula, lakini tunataka pia county government of Mombasa, gavana wewe pia utoe pesa ununue chakula, hawa wananchi wapewe. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hatutaki gavana yeyote kulaumu serikali kuu, ati serikali kuu haitoi chakula. Hata wewe gavana uko na pesa. Kama watu wanakufa, hiyo pesa unaweka kwa benki ifanye kazi gani? Pesa yote saa hii, kila gavana katika Kenya, pahali watu wameathirika, wasimamishe kazi zote, wanunulie watu chakula na blanketi na madawa. Hii shida ikikwisha, tutarudi kwa mambo ya maendeleo. Tumekubaliana? Kwa sababu hata tukifanya maendeleo, watu wakikufa, unafanyia nani maendeleo? Kuna mtu unafanyia maendeleo? Usimamishe hiyo kazi yote, gavana wewe bwana Nasil. Na mimi nakuambia wewe, hapa Mombasa ndio tuko na shida. Ndio county government peke yake haijatoa chakula kwa wananchi. Na usitegemee sisi tutoke Nairobi. Kwanza wewe utoe pesa ununue chakula, tukuongeza zingine. Na mimi mnajua ni mtu ya kusema ukweli. Na hii maneno mimi nataka niwapongeze gavana wa Wajia na Garissa na Mandera. Wametoa zaidi ya shilingi milioni 50 ya kulisha wananchi katika kaunti hizo. Na tunataka pia hapa na Tana River, gavana wa Mombasa, gavana wa Tana River, pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sisi katika serikali kuu tunaangalia Kenya yote. Kwa hivyo hatuwezi pata ya kutosha. Sisi tutajaribu ile kidogo tunamletea. Lakini mwenye kufanya kazi ya kuchunga raia ni gavana, kwa sababu wako na pesa. Na sisi katika National Treasury tumewachilia pesa kwa gavana, zaidi ya shilingi bilioni 10 iko pale, na tunataka wananchi walishwe na wachungwe mambo yao. Kwa hivyo mimi namwambia gavana wa hapa bwana Nasil, uweke vijana wafungue mitaro, maji iweze kutembea.